Hi. Hi. Naitwa nani? Naitwa Jackie. Jackie. Yeah. From wapi? From Nairobi, Thika Road. Thika Road barabara. Thika. Thika. Yes. Thika Road, Thika. Oh, sawa sawa. Hii ni Staboniki TV ama Staboniki YouTube channel. Nilikuwa na swali moja tu. Does body count matter? Does your body? Does body count matter? It doesn't matter. Kwa nini unaitek? Na kuna wengine wanasema ina matter. I don't think it matters. I think ni vile unajibeba, vile unajifeel, that is what matters. Sasa ukifeel utakula na wanaume wengi kwa sawa? No, not si mambo na kulala na wanaume wengi. It is a what you choose. Fine, ukifeel unataka kulala na wengi sawa. Ukifeel hutaki kulala na yote fine. So I think it depends with you, with your personality. Una date? No, I'm not dating. Oh, boy, tuseme ukipata boyfriend, tuseme ana amekwambia amelala na mademu wengi, utakuwa sawa naye? Wow. Unajua hakuna time utapata mtu perfect, but hakuna mtu anaweza taka pia kukua na boy anakamkukwambia amelala na mademu wengi. So I'll choose kama amelala na mademu wengi ajieke nisijue. Si anataka kuwa honest na wewe? Nataka kuwa honest na mimi. Si ni muone, atakwambia kila kitu. Ako open. Wow, it's good to be open, but I think pia akiniambia amelala na mademu wengi, for me itakuwa hata kama umempenda ni turn off. It's a turn off. It's a turn off. Na body count yako ni ngapi? Oh my god. Iyo, oh my god. Apana, sisi sema body count yangu ni ngapi? I'm not dating. Me, I'm married. You're married. So, niko fine. 15 plus. Ah, apana, eh. Below 15. 15 plus. Below 15. No, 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 no. Si below 15? No, no. Wajondo below 15 na. 15, no. 15, mtu moja. Kwa nitu wako metimbo? Apana, iyo yezi. Below? Niambi tu below. Below 10, below 18. Minu wa mwana ume moja. I am married now. Past, iyo wacha tutuate. Uwe meruka story lakini ni sawa, asante. Asante. Poa.